verse 25 to 27. Waefeso 25 hadi 4, Waefeso 4, 25 hadi 27. Shani tushukuru. Bamba, tutasema ni asanti, Mungu wa rehema kwa ajili ya neno lako. Nitumie tu kama chombo chako. Mungu wa rehema, watoto wako wakibarikiwa, barikike. Wakifundishwa wakasikia Jehova, wakionywa wakaonyeka, sifa sote zikurudie. Mimi mtoto wako na watoto wako tunahitaji tu baraka peke yake. Na ni katika jina la Yesu, Baba toba atakuamini. Amen. Niyo shiori eheria imaheni na mwaye uhoro wa ama o mudu na mudu uria uki. Niyo shiori eheria imaheni na mwaye uhoro wa ama o mudu na mudu uria uki. Ile maneno imeharibu nyumba za Mungu ni maongo. Wengine ni doto za uongo. Wengine ni maono ya uongo. Wengine ni wifu. Nyinyi ndio mnaonywa na neno asubuhi chema. Atimuondoe uongo wote na muongeage ukweli. Wengine wanaongea uongo kwa maana wataka kuabudiwa ama kusifiwa kama Mungu. Nasema kwenye mko sawa, lakini tukienda kwenye tunapata nyumba hata inapiga magoti. Asifiwe Bwana. Bwana asifiwe. Unatambia kwenye mmekaa vizuri sana, tukienda huko tunapata ng'ombe nasema kamusi. Ile ng'ombe hata ikiamuka ni kubebeleswa. Lakini hapa Nairobi unaongea uongo sana, nasema mko sawa. Na tabia kwenyu mmebarikiwa sana. Tukipeta baba yako nyumbani, tunaona tukifika huko tunapata amekaa kama mwalimu jina the ghost. Wewe ongea ukweli, wacha kuongea uongo. Unaongea uongo ufurahishe nani? Jifunze kuongea ukweli. Wakati hauna sema hauna. Na kama baba yako hana kitu sema hana. Wacha kushinda kiposti vitu za wenyewe ama na posti ukiwa mahali pasuri. Kwa sababu ya nini? Kama hauna hauna. Wacha kujipaka rangi na wewe mwenyewe hauna rangi. 26. Ikaragai umwemenyereire mutikanehie. Na mutikana tho idhiyeriwa na marakara murakaire. Nyinyi wenye mujiadhari sana, musifanye dhambi na musikubali jua itue kama mmekasirika. Watoto wa Mungu, kuna mtu hata ukimuona saa hii, huo mtu mlikuwa naye over 20 years back, pengine alikuwa ex-boyfriend ama ex-girlfriend, ukimuona unakasirika. Pengine mtu mwingine alikufungia nyumba, alikuwa kiateka, ukimuona unakasirika. Pengine mwingine alikuwa mwalimu wa math, naye mwenyewe math huko anashika chochote, ilikuwa ng'ombe. Alikuchapa sana. Hata ukienda ushago mkumbuke unakasirika. Haifai. Usikubali jua itue kama umekasirika. That means you must forget and forgive. Mwingine alikuwa kanisani by the year 2017. Nikamkosea mpaka wa leo amenikasirikia. Mwingine alikuwa kanisani last year but one,
hata saa hii amekasirikia. Mjiandae sana, usikubali jua itue kama umekasirika. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, weka makasiriko chini. Mungu atakai makasiriko. Na ndiye anasema kwa wale watu wanaomjua Mungu, wajihadhari sana wasikasirike. Na asikubali jua itue kama amekasirika. Namba 27. Ona mutikana na kererie musukani one kamweke. Hata musikubali setani apata nafasi ukae kama mekasirika. Watu wengi sana kwa nyumba ya Mungu, setani anashuhudia kwa mioyo yao. Kama vile chairman anasema, hiyo ni kitu ya ukweli. Na akasema ati wakati mtu amekuja ameheshimika sana kwa kanisa, unajiuliza maswali, mimi ndiye mgeni hapa, mimi ndio nimejenga kanisa. Lakini baadaye bishop alipea keki, anapea wale wageni. Huyo ni shetani anakushuhudia. Haleluya. Pandezo zivive. Atakuliko mchungaji aniheshimu, anatilia mgeni maanani na amekuja leo. Huyo ni shetani anakushuhudia. Kuliko nitoa hiyo fungo la kumi, wacha nipeleke kwa watoto yatima. Huyo ni shetani anakushuhudia. Ni wapi imeandikwa kwa Biblia fungo la kumi ni ya watoto yatima? Asifiwe Bwana. Kwa maana shetani anapata nafasi kwa moyo wako, unakaa na makasiriko. Asifiwe Bwana. Shetani anakwambia huyu siwezi semehea. Huyo ni ushuhuda shetani anakutolea. Usikubali shetani apate nafasi kwa moyo wako, ati kila wakati nakaa umekasirika. Bwana asifiwe. Yes, hata kuna mtu anaijaga kanisa, akikosa kupewa ushuhuda anakasirika. Wakati atakuja kwa huduma anakwambia mchungaji, nisema sitarudi, hamutambui wageni. Kuna dada iniambia namna hiyo. Nikamwambia dada, sasa kutambua ukiwa mgeni mimi sijui, lakini programa ndiye angekupea nini? Akaniambia hapana, nilikuwa na hivyo, nilikuwa nataka kuimba. Nami nikampima wa simu, nikamuuliza wimbo aina gani. Akaniambia kuna wimbo nilikuwa nataka kuimba. Nikasikia ile wimbo ilikuwa ya kukata watu. Kwa hivyo kwa kanisa kuna wale watu walikuwa nataka kukata. Naye shetani amshuhudia, amenyimwa nafasi ya kutoa ushuhuda ili akate wengine. Usikubali shetani apate nafasi kwa moyo wako ya kuhaibisha wale watu wa Mungu. Usikupe shetani nafasi ya kukushuhudia kwa nyumba ya Mungu. Unakaa na kama umekaa chini, unapata mtu amesimama kushuhudia, unakumbuka huyo mtu ulimsalimia akakimia. Kimomo anasema shetani wa Mungu mmoja anashuhudia, anasema nini? Haleluya. Usikubali shetani apate nafasi, kwa maana tuko nao wengi sana. Ati mtu anashuhudiwa na shetani mahali kama amekaa chini kwa kiti, anasema huyo mtu anatoa ushuhuda sababu ako na nguo mpya. Asipokuwa ni hiyo nguo, hakuna ushuhuda angetoa. Lakini sasa ameona, simame tuone ako na nguo mpya. Asifiwe Bwana. Ati ile kiti imefanya huyo mtu aibe. Ni kunona amenona. Wakati alikuwa amekaa kama namba moja, hakuwa anasimama kushuhudia. Usikubali shetani apate nafasi ukae kama umekasirika, hata ukiwa kwa nyumba ya Mungu. Number 27. Ona mutikana na kererie. No, number 28. Modo ulea uyaga niatie usoga kuya. Nekama aute wira akinogagia na ekage na moko make maudu mega. Nigeza ona kitu gya kuhe mudu uria ufataire. Mwenye naiba aache kuiba, na afanye kazi na mikono yake.
ili apate usaidizi ya bibi yake na watoto wake. Mwenye naiba aache kuiba. Ardhi inaenda ushago, napata watu wakilia sana ati avocado zimeibwa, na wenye naiba akona mashamba yao hawezi pada, lakini anajua kuvuna. Mwizi ajui kutafuta, lakini anajua kukuwekea vizuri. Nao Biblia imekwambia siku ya leo, mwenye naiba aache kuiba, lakini afanye kazi na mikono yake ili apewe watoto wake ile hitaji wanahitaji. Ikifika hapo, wale watu tumechagua wabunge na kina mapolitics tumeweka huko parliament, watujengee nchi, utaambia nini? Lakini pata nikisema hivyo, watanambia shetani okoka peke yako. Haleluya. Sasa asiviwe, sababu ndani yao wanataka wajitajirishe. Lakini Biblia imesema namna gani? Ati mwenye naiba na aache kuiba, afanye kazi na mikono yake ili apate usaidizi kwa wale watu wanamhitaji. Kuna mtu mmoja alikuwa best yangu, nikamuuliza kuhusu mali walikuwa najenga barabara, na akaniambia mimi nitajenga tu venye nitajenga imalisike, hata mimi nijipange na hiyo pesa nyingine. Nikamuuliza, na wewe ukiangalia kuna kitu ilikuwa namba kilicho kujenga vizuri? Akaniambia barabara yenyewe ilikuwa 5 kilometers, na hii barabara nikijenga vizuri itapata ya pesa. Na juu ile barabara ilikuwa inabakisha, hiyo ni kuiba na iba. Mtoto wa Mungu, Biblia imekataa wizi. Fanya kazi mzuri wewe mwenyewe, uili wale watu wanakuhitaji upate usaidizi wao. Kwa hivyo mwenye naiba aacha kuiba. Jamaa akaniambia hawezi funga puda mdomo wakati analima. Ikifika hapo, unamwambia brother, Mungu akutendee. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtu auyaga atie uso wako ya. Naomba mimi hii neno hapa nanisubuaga sana. Kwa sababu mtu mwingine ni manager, na yeye mwenyewe kwa ile hotel yeye ndiye ana manage, na hata mahesabu yote ndiye amesimamia, account ikifanywa amesimamia. Anaambia yule mtu, kwa siku nataka niwekee dhao 10. Huyo mtu ameiba. Haleluya. Ameiba. Mnafanyanga namna hiyo ndio hamuongei. Mimi hata niletee fungu la 10 ikiwa kuiba, mimi nitakula tu. Asifiwe Bwana. Kuna mtu kuna mtu alipigia simu siku moja akaniambia ameangukia. Alikuwa mwanadada. Na akanitumia 7K. After kuchukua pesa kupiga magoti kushukuru Mungu, huyo mtoto ametoa fungu la 10. Nikamwambia, na ujue hapa kuna msalaba wenyewe amelia. Haleluya. Sasa nikaambia Mungu ni asante, lakini huyo mzee mkumbuke apate mengi. Haleluya. Utafanya mna gani? Sio wewe umeiba, mtu ameiba ametuma fungu la 10, utafanya mna gani? Pesa nyingine wachungaji wanakula. Wewe unasema nini wewe? Haleluya. Kwa sababu wale watu, huyo mtu ameiba. Napata mtu mwingine naye ni HR, amesimamia kampuni. Vitu mingi sana za kampuni anauza. Lakini akienda kanisani cha Cheroda, yeye ndiye anatoa ile fungo kubwa sana ya pesa. Huyo mtu ameiba. Unapata mwingine amesimamia manyumba, anakwanga agent. Yeye mwenyewe ndiye anatoa pesa mingi sana kwa kanisa. Sababu ule mtu anaambianga wenyewe nyumba fulani haina watu, ni vacant. Ule mtu ameiba. Ameiba nini wewe? Hivyo ndio mnafanyaga, mnaniletea na kula. Na DSS nikanona, sababu watu wengi sana hapa ni waisi. Kwa hivyo maika amuka kenda kuhesabu, aliambia wewe huwezi kawaambia ukweli. Kwa hivyo hawa watu wakikodo takodea mahala pale. Kwa hivyo Biblia imesema tuache kuiba.
wewe kula haki yako. Haleluya. Nataka kuniambia kuna dereva wa madhiri hajai iba. Hawa na ibanga kwanza kila siku. Kwa maana hata wakati tulikuwa tunaenda na basi, kiti ya kwanza ilikuwa yangu. Kwa hivyo ikiwa ni wakati wa 100 hapa beni kwa na 200. Yes. Na siku ya sada natoa ushuhuda mpaka natoa jasho. Kisema Mungu amekutendea. Mbona ziviwe? Hii maneno ya kuiba hapa sijui itakuwa namna gani. Na yule mwizi aliiba bank. Akaiba 25 million. Na mwingine akaiba avocado kwa kibada. Wote ni waizi. Haleluya. Sasa ziviwe. Kwa maana nao wa mama anaibaga kila jioni. Akienda kukatakata mboga, anakula avocado mbili na mandizi tatu. Akilipa ataiba mandizi mbili na avocado moja. Na siku ya sadi, aibe sana, ameona mkono wa Bwana, Mungu amemtendea. Wacheni kuiba. Mungu amabariki, awaangazie na atendee.